saa zingine tuongee ukweli. Tuongee nini? Kweli. Na tuache kufundishana kukoseana heshima. Kweli. Wewe kama mzee uko na nyumba yako, unaweza kubali bibi yako akukosee heshima? Ama watoto wako? Hata tuache kusema hivyo. Unaweza kubali jirani akukosee heshima? Haiwezekani. Sisi vile tunasema ni Uhuru Muigai Kenyatta apewe heshima yake. Kwa sababu yeye ndio kiongozi wa Kenya. Ako na miaka yake imebakia ya kufanya kazi, tumpe heshima yake, matusi tuache.